siku ambazo wako na shida kadhaa. Kwingineko, katika harakati za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, serikali ya kaunti ya Samburu inaendelea na mpango wa kuwasambazia wenyeji ngamia walio na uwezo wa kuhimili msimu wa kiangazi kikali. Akizungumza wakati wa kupeana ngamia hao katika wadi za Ndoto na Ngiro, gavana wa kaunti hiyo Lati Lelet alisema tayari wamepeana ngamia 950 huku akiahidi kuendeleza mpango huo kila mwaka. Ngamia hao wanalengwa pia kuwasaidia wazee, wanawake na watoto wakati wa kiangazi ambapo mifugo hutembea masafa marefu kutafuta maji na nyasi. Waziri wa kilimo katika kaunti hiyo Patrick Lekimain aliwasihi wakazi kutouza ngamia hao ili wanufaike na faida zake. Ngamia tunapeana kwa sababu ya maneno ya climate change. Vile climate change imeingia dunia na inasumbua, mpaka mvua ile ilikuwa inapatikana, siku hizi hatujui inapatikana lini, inakosekana lini, ndio unaona tunapeana ngamia kwa sababu ngamia ni mnyama ambaye inaweza kaa hata wakati hakuna mvua, ndio watoto waweze kupata maziwa, wamama waweze kupata maziwa, watu wazee waweze kupata maziwa, kwa sababu wazee na watoto na wamama hawezani kuandamana na ng'ombe wakati ng'ombe inaenda malishoni mahali mbalimbali. Na ndio unaona hii kasi tutaendelea. Tumepeana ngamia 950 mwaka huu. Na tumepata hata ngamia mingi leo. Hatujai pata ngamia kiasi. Mimi nashukuru gavana wangu sana, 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 sana. Kwa sababu ametuongezea ngamia. Kutoka ngamia 300 mpaka ngamia 920. Na nasema ni bidii wake na county government wetu. Napenda ngamia kwa sababu kuna masua. Hata inatusaidia wakati ya ukame. Kwa sababu ngamia hata wakati ya ukame unakamua tu unaenda kusa hiyo masiwa yake, watoto wanakunya, hata unapikia wageni yako chai. Na